dua za adhana. Mtu atasema kama anavyosema muadhini katika adhana, isipokuwa akisema muadhini hayya ala salah, njooni kwenye sala, hayya ala alfalah, njooni kwenye kufaulu. Atasema la hawla wala quwwata illa billah, hapana uwezo wala nguvu isipokuwa ni kwa Allah. Akisema muadhini ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, anayejibu atasema wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina, na mimi pia ninashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika, na hakika ya Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Nimeridhia kuwa Allah ndiyo mola wangu na kuwa Muhammad ni mtume wangu na Uislamu kuwa ndiyo dini yangu. Baada ya adhana atamswalia mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha atasema Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah آتِ محمدًا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقامًا محمودًا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. إيه الله مولا وولنغانيو وليوتيميا نصالة اليوسمامة مبمتم محمد وسيلة na fadhila, na mpandishe daraja yenye kusifiwa ambayo umemwahidi, kwani wewe ukhalifu ahadi. Pia ataomba dua kwa ajili ya nafsi yake baina ya adhan na iqama, kwani dua wakati huo hairudishwi.